Kisha yote tuweze kuendelea na fundisho letu ambalo linahusiana na manabii wa gongo, na ikawa mada ya pili tunajiuliza ni namna gani tunaweza kuwajua hawa manabii wa gongo. Tunawezaje kuwatofautisha manabii wa kweli na manabii wa gongo, kama vile ambavyo tunajua kuangalia pesa bandia, pesa feki. Hivyo hivyo ndivyo inaenda katika imani, ya kwamba lazima tuweze kuwaelewa manabii wa Mungu na ni lazima tuweze kuwaelewa manabii wa uongo. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha ndugu zangu wapendwa. Tuko na ndugu yangu na tuko na ndugu Hassan. Nataka wote waweze kuwasalimia ili tuweze kuelewa. Karibu ndugu Onyango. Karibu sana mtazamaji, kwa majina ni Fred Onyango, tunakaribisha kwenye kipindi hiki cha mafundisho ya manabii wa uongo. Natumai utabarikiwa na Mungu azidi kuwa nawe. Asante sana. Asante sana. Wasikilizaji mnaotufuatilia, tunawakaribisha tena kwa kipindi sehemu ya pili. Karibu na Mungu aendelee kuwabariki tunapoendelea kujifunza neno lake. Asante sana. Kwa hivyo karibuni sana. Na tunaanza moja kwa moja kuweza kuperusha vitabu ili tuweze kuangalia tunaweza saidikaje kwa ajili ya imani. Tunawezaje kuwasaidia wengine ambao wameweza kuadhirika na masuala haya? Jamii nzima ya Wakristo wengi wanalia wakijiuliza ina tutaweza kusaidikaje kuweza kuwafahamu manabii wa uongo ili tuweze kuepukana nao. Na ukiangalia leo utapata ya kwamba wengi ambao wanajiita manabii ni wengi, na hakuna atakaye sema mimi ni mnabii wa uongo ama nimeitwa nabii wa uongo. Kwa mfano pale Western, sehemu ya Kenya, mahali fulani kulikuwa na mwanadamu tu anajiita Jehova Wanyonyi. Jehova Wanyonyi ni mwanadamu tu anasema yeye ni Mungu. Ukiangalia sehemu kama vile za Kongo utapata ya kwamba kuna wengine wanajiita Mungu pia kule, ambao wanawakilisha sehemu ya manabii wa uongo ambao wametabiriwa kwenye Biblia. Tunaweza tukasema wale ni wakubwa wakubwa ambao wamejitokeza hadharani kudanganya. Na vile vile kuna wengine ambao ni wadogo wadogo ambao wamefungua vikioski fulani fulani, hapo ndipo wanatumia kuwadanganyia watu, hapo ndipo wanawatapilia watu na wanatumia Biblia, na wanadai ni Wakristo ama wanadai ni mitume wa Kristo. Tulipokuwa tumesoma kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yohana 2, tuliona ya kwamba kanisa la Efeso Mungu analisifia sana pale kwenye Ufunuo, na tukapata analisifia kwa sababu hawakuweza kuendeshana. Biblia inasema kwamba hawakuenda pamoja na manabii wa uongo ama watumishi wa uongo, bali waliweza kuwapima, waliweza kuwapima na wakajua ni waongo. Kwa hivyo hata saa hii tunapongojea Yesu aweze kurudi, tumevamiwa na manabii wa uongo, ikiwa ni ishara ya siku za mwisho, kama vile kulitabiriwa kutakuwa na njaa, kama vile kulitabiriwa kutakuwa na magonjwa, kama vile kulivyotabiriwa kutakuwa na vita. Bado kulitabiriwa manabii wa uongo wengi watatokea kwa ajili ya kuwadanganya wengi. Hebu soma kitabu kinaitwa Mathayo 24 mstari wake wa 11. Tunapata ya kwamba unabii unatimia ambao uliweza kutabiriwa, maana kitabu kile cha Mathayo 24 kinazungumzia unabii wa siku za mwisho ama mwisho wa dunia. Hebu soma tusikie. Yasema hivi. Ndio. Na manabii wengi wa uongo watatokea. Ndio. Na kudanganya wengi. Sasa hapa Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea na wataweza kuwadanganya wengi. Sasa sitaki ama hatupendi watu wengi waweze kudanganywa, na kama wewe ni mmoja waliodanganywa ni vizuri uweze kurekebisha, maana kuna muda wa kurekebisha, uweze kuepukana na moto wa jahanamu na uweze kuingia kwenye uzima wa milele. Maana Biblia inasema ya kwamba wengine muanyakue kutoka kwenye moto katika Yuda 1:23. Lazima tuanyakue watu ambao wamedanganywa, tuweze kuwaleta kwenye nuru ili wasije wakapotea. Ukiangalia hapa kwenye meza yetu kuna vitabu nyingi
Kitabu kimoja ambacho tumekuwa tukichambua ni hiki cha Qur'ani, ambacho ni kitabu ambacho kimemilikiwa na nabii Mwarabu ambaye ni miongoni mwa manabii wa uongo. Sio yeye peke yake nabii wa uongo, bali manabii wengine ambao wanashika Biblia, yeye ameweza kuweka hadharani uongo wake kwenye kitabu chake. Kwa hivyo uongo wake tumeweza kujadili na bado tutaendelea kujadili, maana kuna uongo mwingi ambao hatuwezi tukaumalizia kwa siku moja. Kwa hivyo ndugu yangu Onyango, nafikiri ya kwamba tutaweza kuangalia jinsi ambavyo wanadamu wanaweza kuepukana na manabii wa uongo, na wanawezaje kuwajua, wanawezaje kuwajua hawa ni manabii wa uongo, maana wamejificha. Biblia inasema ya kwamba ndani yao ni ubwa mwitu, lakini nje wamevaa mavazi ya kondoo. Kwa hivyo si rahisi sana kuwafahamu, lazima kuwe na njia mwafaka wa kuweza kuwapima ili tuweze kuwajua. Sijui unasemaje kuhusu jambo hilo. Na mwalimu asante. Kwanza vazi la kondoo, mwalimu, wengi labda watashangaa nini. Vazi la kondoo, atafungua kanisa, atapaka rangi vizuri, ataandika hapo Church of God ama jina lolote ambalo ataandika. Jina zuri kabisa, wataimba, wataruka, watasifu, lakini ndani mwalimu, yani mafundisho ni ombo si ya Yesu. Naam. Paulo alisema katika Matendo 20:28 kwamba najua mimi baada ya kuondoka kwangu ubwa mwitu wakali utaingia kwenu, na wasihurumie. Wasihurumie kundi. Asante sana. Naam. Ndugu yangu Paulo unasemaje? Katika somo hili mwalimu wangu, Yesu alikuwa ametutadharisha, maana aliona tokeo ambayo itakuwa na akatabiri wale manabii wa uongo. Unajua watu wengi wanajiuliza nabii wa uongo ni nani? Anachukua speaker, anasema jina la Yesu, lakini lengo yake hataki watu wajue Yesu. Anataka afaidike kwa ajili ya tumbo yake. Kwa hivyo hiyo ndio swala mzima ambayo tutaweza kulisukana na hawa manabii wa uongo. Shukrani. Nikitaka tuweze kuingia kwenye Biblia, andiko lenyewe nataka ulisome hilo lenye Ufunuo 2 mstari wake wa 2. Uweze kulisoma alafu baadaye tuweze kuendelea. Wewe msikilizaji ufuatilie, na ukiwa na swali utauliza pale, tuko na fundi wa mitambo ambaye atakuwa mwenye kusoma pale na kutuambia maswali ambayo yanaulizwa. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, nyinyi ulizeni maswali na tutaweza kuyajibu. Soma andiko hilo. Biblia inasema hivi. Ndio. Nayajua matendo yako, na taabu yako, na subira yako. Ndio. Na yakuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Hauwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume. Umewajaribu wale wajiitao mitume. Nao sio. Nao sio. Ukawaona kuwa waongo. Basi. Kwa hivyo hoja yetu, kitu ya kwanza ni kuwajaribu. Kitu ya kwanza ni kuwajaribu ili tuone kama wamehitimu. Na kama hawajahitimu, hatutasikia vibaya kusema ni manabii wa uongo. Huwa natoa mfano wakati mwingine wa Onyango. Naam. Ya kwamba mtu anaweza akaenda kwenye hospitali mahali watu wanapimwa BCD. Naam. Yaani watu wameambiwa endeni mkapimwe BCD. Naam. Sasa mtu wa kwanza akaingia akatibiwa, wa pili akaingia akatibiwa, akapimwa. Baada ya watatu kuja kuambiwa ingia akapimwe, anasema ya kwamba mimi sipimwi na sina. Na maana ya kwamba watu watamuelewa huyu mtu tayari anayo. Ana ukimwi. Lakini ndio ana sababu ya kukataa kupimwa. Kwa hivyo kama kuna manabii ambao leo ukiwapima na maandiko bado wanakuwa na hasira na fujo, ina maana ya kwamba tayari wanajijua ni manabii wa uongo, na pia wahusika wao wanajulikana, ya wafuasi wao wanajua ya kwamba wanafuata manabii wa uongo. Maana nabii wa kweli lazima Biblia itamtetea. Ama namna gani? Nabii wa kweli mwalimu. Naam. Maandiko yanamtetea. Maandiko yanamtetea. Alafu nabii wa kweli hawi na hasira. Naam. Unaposhutumu, kwa mfano Yesu aliitwa, aliambiwa anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Hakulalamika. Naam. Bali aliwajibu wale watu kihoja. Naam. Hakuwapeleka mahakamani. Naam. Hata kwenye Biblia hatujaona nabii yoyote ambaye alipeleka watu mahakamani. Sijaona. Tunaona manabii ndio walikuwa wanauawa. Kabisa. Lakini hawakuwahi peleka mtu mahakamani kwa sababu wameambiwa wao si manabii wa kweli. Wala kulalamika. Wala kulalamika. Wala kuandamana. Walikuwa wanasimama kwenye hoja za msingi. Naam. Lakini wale ambao tuko nao leo, ukiwataja wafuasi wao wataandamana mpaka waombe msamaha ndio watulie. Yaani wamefungwa macho kiasi kwamba mwalimu wanaamini haya maneno nabii anazungumza yanatoka kwa Mungu direct.
Kwa ni Mungu anaongea kupitia unabii wako. Kupitia unabii wako. Kwa maana hataki kuguse. Ah, sasa tutatumia Biblia kwa ajili ya kuwapima. Na kitu ya kwanza Biblia inasemaje sasa? Biblia inasemaje kuhusu kuwapima hawa manabii wa uongo? Hebu nisaidie hiyo 14:32 wa Korintho wa kwanza. Inasema ya kwamba roho za manabii zinawatii manabii. Roho za manabii zinawatii manabii. Kwa hivyo tunapotangulia kuwajua manabii wa Biblia watatusaidia sana kuwajua manabii ambao tuko nao leo. Kitu ya kwanza ndugu yangu Onyango. Naam. Nafikiri ya kwamba hakuna nabii aliyekuja akafungua kanisa lake. Isaya alikuwa na lake, Yeremia alikuwa na lake, Daudi alikuwa na lake, Danieli alikuwa na lake. Naona kana kwamba hawa watu ambao walikuwa manabii wa Biblia ni kama walikuwa kwenye jumuiya moja. Manabii wote mwalimu? Naam. Wote walikuwa kwenye jumuiya moja. Naam. Kwa maana ukisoma Nyakati wa 2:20. Naam. Mungu amesema waamini manabii wake ndio mtadhibiti. Mtadhibitika. Au mtafaulu. Mtafaulu. Kwa manabii wote walikuwa na dini moja. Naam. Njia yao ilikuwa ni moja. Hakuna Isaya kupiga Yeremia walikubaliana. Lakini sasa tunapoangalia tunaona ya kwamba manabii wa leo ambao wanadai ni Mungu amewatuma, unapata ya kwamba wenyewe hawaelewani. Unapata ya kwamba huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, kanisa ya huyu, huyu haezi enda kwa huyu. Kwa nini jambo hili linaendelea? Ni kwa sababu pengine ni maslahi tu. Kwa sababu mwalimu. Naam. Paulo amesema kwa Filipi 3:18-19. Naam. Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao uko katika tumbo lao. Ehe. Ndio wanapigia debe. Aha. Ndio maana ndio unakuta kuna mwingine Mungu alimtuma akamwambia vaa kilemba. Wewe ni nabii ya? Yeye. Kuna mwingine Mungu anaambia usivae kilemba, ashiria ni uvae kwenye kifua. Naam. Na kadhalika na kadhalika. Mhm. Wewe huyo Mungu Mungu mmoja. Na ukiangalia mafundisho ya mwalimu ni tofauti. Mhm. Ningependa mwalimu tusome andiko moja hapa la Ezekiel kabla nilisoma hili. Naam. Ezekiel 15, yani pamoja kali. Unasemaje? Inagonga yale ambayo tumezungumzia mchana. Naam. Na kwa sasa. Hebu isome. Inasema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Ole wao manabii wajinga. Waitafutao roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Ee hey Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipoukiwa. Hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala kuitengeneza nyumba ya Israeli boma boma apate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili au ni wao manabii? Na ugango wa uongo. Wanatumia uganga kabisa. Hawa wasemao Bwana asema hivi, lakini Bwana hakusema wala hakutuma. Wao wamewatumainishia watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nani mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno lolote. Aha. Kwa Mungu analamika mwalimu. Kwa hivyo nikana kwamba historia inaenda ikijirudia. Ndio hiyo historia ya kiroho. Kama vile ilikuwa kule Yerusalemu, vivyo saa hii iko katika siku hizi za mwisho. Kabisa. Ya kwamba tumetokelezewa na manabii wa uongo, wote wanasema Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi. Kila akiamka asubuhi, Mungu ameniambia. Na hajasema. Leo usiku Mungu aliniambia. Jana Mungu aliniambia. Maana kwa mfano kama saa hii tumekuja ugonjwa wa corona, wametokelezea wengi ambao wanasema ya kwamba Mungu aliniambia kutakuja ugonjwa mkubwa, ugonjwa ambao ni ugonjwa mkubwa. Kwa hivyo Mungu alisema na mimi. Kwa hivyo wote wanavamia hili jambo la corona kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu aliongea nao. Na Mungu hajasema nao. Hakusema nao. Bas. Soma andiko letu lile Paulo. Andiko katika Wakorintho wa kwanza 14:32. Ndio. Biblia inasema, nasemaje? Roho za manabii huwatii manabii. Roho za manabii huwatii manabii. Isaya na Yeremia hawawezi wakakosa kuelewana. Na sasa ndio nikaona ya kwamba kama leo unapata ya kwamba nabii akija anafungua kanisa lake anaita Orthodox, mwingine anaita KBA, mwingine anaita KBB, baadaye pale anaweka picha yake na anaweka mke wake pale. Sasa watu wakiingia pale ni kama wanakuwa stock. Maana hiyo ni duka amefungua pale na anatafuta njia namna ya kuweza kuleta watu pale. Kwa hivyo lazima atafute uganga uganga. Anauza vitu kama maji, anaenda kwa tap. Anachota maji kwa tuchupa kwa tuchupa. Baadaye anasema ya kwamba hii maji ni ya baraka. Anaenda anauzia watu kanisani 200 200 200 200 200 200, na watu hawa wananunua na wana Biblia mikononi. Ni nini kimewafanya hawa watu
wafungike macho kiasi hicho ya kwamba mpaka wananua maji yenye inachotwa hata mtoni ama yanafunguliwa kwenye tapu. Ni nini kinasababisha hawa waumini waweze kutoa pesa zao kwa ajili ya kununua maji? Ama kuna andiko lolote ambaye lina mahali pameitwa mtu anaweza kununua maji kwa njia ya baraka? Kwanza mwalimu. Naam. Hiyo swali lako zuri linaturudisha nyuma tubado pale pale. Mhm. Kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa mahali. Kwa kukosa maarifa. Yesu anasema mpotee pia kwa sababu mjui maandiko wala uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu. Ezekiel amesema mwalimu hawa manabii ni waganga. Wanatumia uganga wao kwa kubashiri. Yesu akasema katika Mathayo 10 mstari wa 8, mmepata bure, twaeni bure. Sasa haya maji mwalimu wananunua kwa sababu wanaamini wachungaji wakiombea ile maji yanabarikiwa. Kwa hiyo akienda kaoga ama kunywa na mwingine anaweka kwa maji kidogo na bariki, anabarikiwa. Hata wengine mwalimu anauziwa mchanga. Unapewa mchanga aenda urushe kwenye mlango wako kidogo kwenye shamba litabarikiwa na kadhalika. Baraka zipige. Wengine nao mwalimu anakuambia wanakuuzia ufunguo huo wa nyumba, ufunguo wa kawaida anatengeneza kifunguo. Anaambia nani na ufunguo kufika kwa mlango wako, fungua na mwingine anapiga magoti, uombe kifanye hivi kwenye hewa mwalimu. Kuna watu walinunua. Wakaenda wakazungusha mikono mpaka ikauma, lakini hawana mama mkezi. Ikabidi waende mahakamani. Kwa sababu walikosa, walishindwa kusoma maandiko. Hata wengine wamebaki kuwa maskini kwa ajili ya kutoa pesa zao kwenye hawa manabii wa uongo. Mwingine anauza ploti, anatupeleka kanisani, na baadaye anaona ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanyika katika maisha yake. Hiyo mwalimu haina tofauti na mganga. Amekutuma wewe ulete kwenye usi ufanikiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki, lazima ulete plot. Lazima ulete plot. Sasa tunaona yule Mungu anamuomba kwanza. Eh, anataka pesa fulani ndio niweze kukuombea. Niweze kukuombea. Kwa hiyo yule Mungu anataka pesa kwanza ndio akuletee baraka. Ndio akuletee baraka. Na watu hawa ni watu wako na Biblia kwa nyumba yao. Kabisa. Kwa hiyo ile kitu ambaye tunaweza tukasema ya kwamba watu ndio wanapotea kwa kukosa maarifa. Kama vile Yesu alivyosema ya kwamba mapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Sasa ile kitu ambayo msikilizaji nataka niweze kukufahamisha ni ya kwamba hao wapendwa wetu ambao wameadhibika na manabii wa uongo ni kwa sababu wamekataa maandiko. Wamekataa maandiko, maana maandiko yameweka wazi jambo hili ya kwamba manabii wa kweli lazima waende sawasawa na manabii waliowatangulia. Lakini leo unapata ya kwamba kuna nabii leo anakuja anasema ya kwamba mimi nimetabiriwa ndani ya Biblia. Mwingine anakuja anatoa Malaki 4 mstari wa 5, anasema ya kwamba hii ni wakati wa Elia nabii, na mimi ndiye Elia nabii niliyetabiriwa. Unaona eh? Na watu ambao ni wengi wanakubali ya kwamba huyu ni Elia. Na ninaposoma maandiko napata ya kwamba Elia aliyetabiriwa, tena utabiri mwenyewe ulitimia na akaja. Lakini hawa watu wamefungika macho, hawajajua hiyo. Mwalimu wangu, nafikiri hilo ni mada nzuri. Naam. Na bado tunazidi kuisukuma tuipanue wazi. Maana hawa manabii wameanzia. Tena wameanza paka kwa Torati mwalimu. Ametabiriwa kwa Torati 18:18. Wanakuja kwa Malaki. Wanakuja kwa Ufunuo. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo si mwalimu wa Kristo waweze kuyafahamu hayo maneno na wajue jinsi ya kujilinda na maadui ambao wanatumia Biblia. Unajua watumii kitabu kingine? Naam. Biblia. Wanatumia Biblia. Wafuasi wa Muhammad wanatumia nini? Biblia. Ili kukushawishi kukubali maneno yao. Maneno yao. Maneno mbio uongo vile vile. Kwa mwalimu wangu, nafikiri ni jambo zuri tutaliangazia ndani kumulika. Naam. Tuone haya baadhi ya maandiko yanatumia ni kweli ni hivyo au labda ni propaganda walipanga. Wewe mtumishi Paulo unasemaje kuhusu hapo hilo jambo? Jambo la kwanza kwa mwalimu wangu, mimi ninapoangalia hawa manabii, kitu ya kwanza, Biblia waligeuza kuwa ni msitu yao ya kujificha. Maana kila mwenye anakuja anasema mimi Biblia nilitabiri, na anabaki hapo. Wengine wanasema mimi ndio huyo, lakini ingelikuwa ni kweli Biblia iliwatabiri, wangelienda sawasawa na Biblia. Maana ninapoangalia Biblia katika Waefeso 5:11, Biblia inatuambia naye akawatoa wengine kuwa manabii, wengine mitume, wainjilisti na wachungaji. Hawa wote wangelikuwa kwa kanisa moja. Kwa hiyo kanisa ndio kuwe manabii, kuwe mitume, kuwe wainjilisti na wachungaji, ili waende sema sasa mimi Biblia nilitabiri, hapo tunaweza kubaliana nao, maana wote wako katika hiyo kanisa mwalimu. Aha, kwa hivyo wanahitajika hawa manabii waweze kuwa kwenye jumuiya moja. Ndio mwalimu. Lakini sasa unapata ya kwamba wamegawanyika. Ndio, kila mtu
anaanza yake. Na kila mtu anataka a benefit. Ndio. Yaani anataka yeye aweze kupata faida za ile kanisa yake ili ameanzisha. Ndio mwalimu. Aha. Sasa nafikiri ya kwamba wapendwa ni vizuri tuweze kujua ya kwamba si kila mtu ambaye anasema yeye ni nabii ambaye ni nabii wa Mungu. Maana Biblia inasema wakati wa mwisho watakuja wakisema walifanya miujiza na walitoa pepo, lakini bado Mungu anasema ya kwamba sikuwajua, ondokeni kwangu nyinyi msifanyao maovu. Hebu soma hiyo Mathayo 7 mstari wa 23. Yes, kuanzia 21. Kwa sababu hapa Yesu anasema siku hiyo watakuja wengi wakisema, Bwana Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako tukatoa pepo. Sasa kwa nini Yesu awaambie mimi sikuwajua, ondokeni kwangu nyinyi mfanyao maovu? Yaani walijiita manabii lakini bado walikuwa bado ni waovu. Kwa mfano tumepata wengine ambao wanaenda mpaka pale Koinange. Wao ni makastoma wa pale Koinange. Baada yule msichana ule wa Koinange anakuja kanisani Jumapili. Akija kanisani Jumapili anakuja anasema kwamba ni mgonjwa mahali fulani. Alafu huyu mchungaji ama huyu nabii anamuombea anapona. Lakini kumbe alikuwa si mgonjwa. Yeye amejifanya tu. Kwa hivyo watu wametapeliwa kwa njia hii. Watu wametapeliwa kwa njia hii, na watu wengi watapotoshwa kwa sababu wamekataa hekima ya mbinguni, wamekataa kusoma maandiko. Hiyo ndio sababu watu wengi wanapotoshwa. Hebu soma tusikie. Biblia inasema hivi. Ndio. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ndio. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Ndio. Na kwa jina lako kutoa pepo? Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndio. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Basi, kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba wanakiri ya kwamba walitoa pepo kwa jina la Mungu, walifanya miujiza mingi kwa jina la Mungu, lakini Mungu anasema ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kwa hivyo wenyewe ni maovu. Wenyewe ni watenda maovu, lakini bado walikuwa wanadai wanatoa pepo. Unasikia kila siku pepo toka, pepo toka, unaona pepo toka. Kwa hivyo kitu ya kwanza nafikiri ya kwamba tunahitajika tuweze kujua ya kwamba si kutoa pepo kunafanya wewe uwe nabii wa Mungu. Si kufanya miujiza kunasababisha wewe uwe nabii wa Mungu. Lakini jambo ambalo liko ni ya kwamba wanaokuwa wale ambao wanasimamia ukweli wa Mungu bayana, hao ndio wanakubalika ya kwamba wao ni manabii wa Mungu. Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Maana yale matunda anayazaa ndio yataweza kutuambia yeye ni mtu nani. Yeye ni nabii sabuni gani? Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mika 3 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba wengine ukikataa kuwapea kitu wanakuandalia vita. Unaona? Bwana Mungu asema hivi. Ndio. Katika habari za manabii. Ehe. Wanaokosesha watu wangu. Ndio. Hawa umao kwa meno yao. Ehe. Na kulia. Ehe. Amani. Ndio. Amani. Ndio. Mtawala yote. Ehe. Asiyetia kitu katika vinywa vyao. Basi wao humuandalia vita. Basi wao wanamuandalia vita kwa sababu hajatoa kitu. Unaona ya kwamba sasa ili wewe uweze kuwa unakubalika machoni pao, unakubalika kwa ajili ya kile ambacho unatoa. Ukiwa maskini wewe si rafiki yao. Hebu soma mstari wa 11 nafikiri hapo. Wakuu wake hukumu ili wapate rushwa. Ehe. Makuhani wake hufundisha ili wapate ijara. Ndio. Na manabii wake kubashiri ili wapate fedha. Unaona? Wengine wanabashiri ili wapate fedha. Yaani mtu anamejiita nabii, yeye anatabiria watu, yeye anawaombea watu, lakini baadaye analipisha. Biblia inasema kwamba mlipewa bure, tupeni bure. Si vibaya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini isije ikawa ya kwamba kwa ajili ya pesa ndio mtu atatumika. Ukiona ya kwamba nabii ameweka pesa mbele badala ya utumishi, jua ya kwamba huyo ni tapeli, huyo ni nabii wa uongo, na Mungu hajatuma mtu kama huyo. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye atakayewalinda manabii wake.
Na Mungu akilinda manabii wake, anajua jinsi ambavyo kazi yake itakavyoendelea. Kuna watu ambao Mungu mwenyewe atachagua wenye kusupport ministry ambaye huyu nabii anaitumikia. Na si kusema ya kwamba leo wewe kuje uanze kuwafanyia watu vizungaumbwe. Ambaye wengine niliona ya kwamba wanaambiwa waweke miguu kwa besheni. Wakiweka miguu kwa besheni, wakati ambapo wamefunga macho waombe, naye huyu mwenye kuwaombea hafungi macho. Anaweka ndani dawa nyoka, maji yanageuka kuwa damu, baada anaambiwa kwamba wewe unatoka sindano kwenye miguu. Umerogwa na unahitajika nikutabirie, na ndio nikutabirie unahitajika 5000. Sasa hiyo kutabiriwa kwenyewe ama kuombewa kwenyewe lazima ulipe ndio uombewe. Hali hii unaonaje ndugu zangu? Mwalimu walikumbusha jambo. Yeremia anasema hivi. Naam. Katika Yeremia sura 29 mstari wa 8. Naam. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi. Aha. Manabii walio kati yenu. Ndio. Na wabashiri wenu. Ndio. Wasiwadanganye nyinyi. Mhm. Wala msisikilize ndoto zenu, ndoto zao. Eh. Wanazowaotesha. Kwa Mungu ametoa onyo na bado anarudia. Naam. Hawa manabii wanatumia mbinu zote ili uweze kuwa. Unajua wanacheza na ile akili ya watu. Ndio unaona kila siku kuna shida zinakumba kama kuota vibaya, hebu kusumbua, kuumwa na tumbo, kichwa, miguu. Hiyo ni kitu cha kawaida. Mm. Kawaida. Hizo ndio wanatumia mwalimu kushika akili za Wakristo kanisani. Eh, umerogwa. Eh, mganga, uko na pepo? Uko na pepo. Kuna jirani yako, jirani yako hata na shida ni mwalimu. Yeye hata hajui. Kwa mwalimu wangu ni msiba, tena msiba mkubwa sana. Kwa manabii ambao wamejaa kanisani leo, na walijua mwalimu kama shetani angekuja na mkia ndefu. Alafu shetani yao mweusi afungue kanisa, nani angeingia? Wangeingia. Ameingia. Kwa hivyo alivaa suti na tai, akajenga mabati, akaita church. Wakristo wanaingia. Kwa hivyo shetani mwenyewe pamoja na manabii wake ni kujigeuza tu, wanajigeuza. No. Wanaonekana kuwa wa kweli lakini wamejigeuza tu. Kabisa. Hebu tusomee hiyo Wakorintho wa 2. Wakorintho wa 2 11 13. Inasema hivi. Eh. Wakorintho wa 2 11 13 hadi 15. Biblia inasema maana watu kama hao nani? Ni mitume wa uongo. Ni mitume wa uongo. Watendao kazi kwa hila. Wanafanya kazi yao kwa hila. Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wanajifanya wawe mitume wa Kristo. Wala si ajabu. Wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi. Basi. Si neno kubwa. Basi si neno kubwa. Watumishi wake nao. Watumishi wake nao. Wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Wakijigeuza wawe watumishi wa haki. Kwa hivyo hawa watumishi wa shetani wanajigeuza tu waonekane kama watumishi wa haki, lakini kumbe ni watumishi wa uongo. Na imefika wakati ambapo hakuna kuwaficha. Watu wanahitajika waambiwe manabii wa uongo kwa majina yao. Ni vile ya kwamba leo hatujaweza kuwataja, lakini itafika wakati ambapo tutaanza kuwataja kwa mpangilio. Maana wako wengi kwanza hapa Kenya, Tanzania ndio usiseme, wamejazana ya kwamba manabii wa uongo. Wengine wanafanya vituko na sarakasi, lakini wamebeba watu wengi sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, ili waweze kuepukana na madanganyo ya manabii hao wa uongo, lazima wakubali ukweli ulio ndani ya Biblia. Maana Isaya anasema katika 8:19 hadi 20 anasema ya kwamba msitafute habari kwa waganga na kwa wachawi wanaonongona, na vizuri watu kutafuta habari kwa Mungu wao, na waende kwa sheria na ushuhuda. Na ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo ukiona nabii ambaye ameenda kinyume na sheria za Mungu, nabii ambaye amekataa amri za Mungu, lazima ujue ya kwamba huyu ni nabii ambaye tunaweza kumuita leo nabii wa dumu ama nabii wa uongo. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, nataka niweze kuwaarifu ya kwamba manabii wa uongo wako na manabii wa kweli wako. Lakini kuwatofautisha, lazima uweze kusoma Biblia, uwalinganishe na manabii wa Biblia. Ukiona ya kwamba nabii amefungua kanisa lake, akaanza kuwa yeye ndiye chairman, akawa yeye ndiye secretary, akawa yeye ndiye mfanya miujiza, yeye ndiye mnenaji wa lugha, yaani yeye kanisa yote ndiye amepewa hizo vipawa zote ambazo Mungu anagawa, hapo unajua ya kwamba hapo ni tapeli, si nabii wa Mungu hapo pale. Hata kuimba yeye anaimba. Yeye ndiye mwimbaji. Anaenda kuimba sadaka. Yeye ndiye mwimbaji.
yeye ndiye treasurer, yeye ndiye treasurer, yeye ndiye chairman, yeye ndiye chairman, yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye mtendaji miujiza, yeye ndiye mtendaji miujiza, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye mwinjilisti. Kila kitu. Labda niulize walimu zako. Naam. Maana leo hii maana mnagusia jambo ambalo liko. Maana unapata mtu anapofungua kanisa sign post yenye anaweka ni yeye na mke wake. Lakini unapokuja kwa kanisa unapata mko watu wengi. Naam. Na kila siku ni huyo huyo tu mwenye atahubiri. Akisafiri ni mke wake. Ni kama atakupea bahati sana, analeta rafiki yake wa mbali ili akuje ahubiri. Sasa swali ni hii mwalimu. Je, katika kanisa la Mungu ni nabii mmoja tu ndio mwenye alikuwa anastahili ama ni yeye tu ndio mwenye hapo na ujumbe ama wengine nao wanaruhusiwa kuhubiri katika kanisa la Mungu ili watu wafaidike? Mungu anasema katika Yeremia 50 mstari wa 6, amelalamika tangu zamani mwalimu. Sio sisi tunalalamika. Ndio. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao. Bali Mungu alilenga sio injilisti. Naam. Wachungaji wao wamepotea. Wamepoteza. Kwa wachungaji wamekuwa mstari wa mbele kupoteza kondoo. Kuharibu kondoo. Kupotosha njia. Naam. Alafu mwalimu, labda leo swali ningeuliza. Sasa hivi Kenya tuna manabii mwalimu. Ndio. Manabii wapo wengi Tanzania na Uganda. Mm. Usisahau kando na hayo tuko na wale wanaojiita Mungu. Kenya, Tanzania, Tanzania. Mm. Wanaojiita Yesu wapo, wanaojiita Yesu pia wapo. Sasa sijui kama hao wanajiita manabii wanakubali watumwa na hao miungu ambao tunaona kwa mmoja Kenya. Huyu ndiye aliwatuma au ni tofauti? Hapo yeye sijajua. Labda wametumwa na hao. Maana kuna wale wanajiita Mungu na kuna wale wanajiita manabii. Lakini hawajatumwa na Mungu wa mbinguni. Labda wametumwa na hao manabii hao wa koko. Na hao wa Kenya kina Jehova waliomba. Nafikiri kama kuna maswali pale tunaweza anza kuyajibu. Naona humu watu wanaendelea kutoa comments ila kwa sasa hatuna maswali. Maybe nisome comments chache. Kuna huyu Kenyatta Good anasema anaendelea kutusikiliza, anasema boss umejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna Bosco naona anaendelea kutufuata kutoka Burundi. Kuna Justin Okech endelea kutusikiza, naona anatufuatilia haya huu mjadala akiwa Middle East. Wengine naona wanaendelea. Kuna Beth Matiro akiwa Molo, naona Samuel Otete akiwa USA anaendelea kutufuatilia. Naona Daktari Jackson Ongeta akiwa Molo anaendelea kutufuatilia. Kwa sasa hamna maswali, labda tuendelee na mjadala. Na pia kwamba hapa tuko na kitabu cha Qur'ani ndugu zangu ambacho tunataka tuanze kukichagua kitabu hiki, maana hiki kimeleta kimebeba nabii wa uongo. Huyu nabii wa uongo amebahatika kuweza kuwapotosha watu takribani bilioni 2 nafikiri na nukta kadhaa kadhaa yangu wanyango. Ni wengi sana, hata wanaelekea bilioni 2.3. Na kuna watu wengi sana ambao hawajawahi kuona Qur'ani kwa macho tangu wazaliwe. Na wengine wanashindwa Qur'ani maana wanajua inaandikwa kwa Kiarabu. Wanashindwa hawa wapendwa wanasomaje Qur'ani na Qur'ani inaandikwa kwa Kiarabu. Lakini Qur'ani haijaandikwa kwa Kiarabu, imeandikwa kwa Kiarabu kuteremka lakini imetafsiriwa kwenye Kiswahili ama lugha yoyote ambayo tungehitaji kuisoma, hata Kiingereza tungeisoma. Na leo tumebahatika hao wote ambao ndugu yangu amekuwa Muislamu, ndugu Paulo amekuwa Muislamu baada ya kulinganishiwa ama baada ya kuhubiriwa kwenye hoja, waliwacha Uislamu na sasa ni Wakristo kama vile mnavyowaona. Na vile ambavyo walikuwa Waislamu wamekariri Qur'ani, wamesoma Qur'ani, kwa hivyo wameielewa Qur'ani. Lakini si Waislamu. Sasa ni Wakristo. Na huwa nasema hivi, mtu yoyote ambaye anasoma Qur'ani anaelewa, anakuwa Mkristo. Lakini yule ambaye anasoma Qur'ani anakariri, bado anabaki tu kuwa Muislamu. Sasa tunapata onyango tuweze kuangalia ni nini ambaye kinaweza kusababisha sisi kama Wakristo tuweze kusema ya kwamba huyu Muhammad kwa kweli sio nabii wa kweli. Nafikiri lazima tuweze kutoa hoja kama 5 ama 6 hivi ambazo zinaweza kusababisha tuseme ya kwamba Muhammad na mwenye aliyemtuma si wa kweli. Ndugu wangu Paulo, vile umekaa kanisani miaka yote hiyo na vile ulitoka msikitini, unaweza kusema ni nini ambacho unaweza ukatoa angalau kimoja kinaweza kusababisha wewe useme Muhammad si mtume wa Mungu na aliyemtuma si Mungu wa kweli?
Mwalimu wangu asante kwanza kwa neno kwa sauti. Jambo la kwanza kwanza tunapoangalia Muhammad, maana Qur'ani na Biblia zote zinakubaliana kwamba ili Mungu atume mtume anamchagua kwanza. Lakini katika utafiti wangu wa Qur'ani kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas sikupata aya yoyote ya makubaliano ambayo Mungu amechagua Muhammad. Lakini utapata aya zinazosema sisi tumekutuma, Muhammad mwenyewe anajisemea mimi ni mtume, aya kama hizo ziko. Lakini kikubwa hasa kilichonifanya mimi nikatae kuwa Muhammad hajatumwa na Mungu, kwa maana yeye pamoja na aliyemtuma wamekataa kifo cha Kristo. Ijapokuwa hii kufa kwa Kristo ndio kumetupea wokovu sisi wanadamu. Kwa hiyo naweza sema kwanza, jambo la kwanza, na mahali kwenye Muhammad anaonekana ni nabii wa uongo alipokataa kwamba Yesu hakufa wala hakusulubiwa. Asante sana. Kwa hiyo Muhammad pamoja na mwenye alimtuma wanasema Yesu hakufa. Ndio. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, sikiliza maneno ambayo Paulo ameyasema pale, ya kwamba Muhammad pamoja na aliyemtuma wamekataa kifo cha Yesu. Wanasemaje kwa Kiarabu? Kwa Kiarabu wanasema wa qawlihim anna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakinna shubbiha lahum. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Aha, kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba Muhammad pamoja na aliyemtuma si wa kweli, kwa sababu wanakataa kifo cha Yesu. Maana manabii wengine wote hawajakataa kifo cha Yesu except Muhammad. Ndio mwalimu wangu. Asante sana. Unango unasemaje kuhusu huyu mtume Mwarabu aliye na kitabu hapa kinaitwa Qur'an? Kwanza mwalimu wangu. Naam. Kuna mengi tena mazito sana. Naam. Kwanza nabii mwenyewe ukimwangalia, ehe, utume wake jinsi alipata uzungumzia juzi, eh? Naam. Una shida. Naam. Aliyemletea utume ana shida. Naam. Kitabu chenyewe kina shida. Naam. Tutasoma aya moja, Qur'an sura ya 11 aya nambari 35. 11:35 kitabu cha Qur'an. Iko hapa. Ni aya nzuri mwalimu wangu. Wacha na mimi nifungue kwa baadhi yangu na mimi niweze kusoma pamoja na wewe. Qur'an 11:35. Aha, nimefika pale, unasoma. Waliokuwa wanamshuhudia Muhammad ni wa Kristo ambao aliitwa makafiri. Aha. Kwa hapo makafiri, ni kwa imani yao ndio makafiri? Ni kwa imani ya Waislamu. Ya Waislamu. Alafu hata kesho tutazungumzia Waislamu ndio makafiri. Aha. Inaendelea kusema. Ndio. Aya nasema hivi, ndiyo wanasema kweli. Sasa Allah amekubali kwa wale makafiri. Naam. Makafiri wa Maka. Naam. Kwa mtume ameitunga mwenyewe hii Qur'ani. Mm-hmm. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah alikubali kwa wale makafiri kwamba kweli Muhammad mwenyewe alitunga hii Qur'ani. Aha. Allah amesadikisha. Hakuna mahali Allah alikataa Muhammad hajatunga, bali amepiga tiki kwamba kweli ametunga. Ametunga. Kulingana na aya ya Qur'ani. Naam. Jambo la pili mwalimu, ambalo ni msiba mkubwa, mm-hmm, unaochokora imani ya Kikristo ni kukataa Yesu si mwana wa Mungu. Naam. Mimi nafikiri mwalimu ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo Muhammad pamoja na aliyemtuma, naam, wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu. Wamekataa kabisa. Na Biblia mwalimu wangu ikasema katika Yohana 3:36, naam, amwaminie mwana yuna uzima milele. Ehe. Asiyemwamini ndio hataona uzima. Aha. Sijui atatoa pesa ngapi ili apate uzima. Hakuna kununuliwa. Kwenye uzima hakuna pesa zinahitajika, bali ni kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu upate uzima. Ndio upate uzima. Na Muhammad pamoja na hii Qur'ani yake, injili ambayo wako nayo yote ni ya kusema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Si mwana wa Mungu. Nilisoma andiko moja hapa katika Qur'ani. Qur'ani ya 43 na 81. Naam. Nikapata Muhammad anasema ya kwamba kama Mungu Mwenyezi Mungu alikuwa na mtoto, naam, mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Kweli kabisa. Kwa hivyo Muhammad yako na injili ya kwamba mtoto wa Mungu anaabudiwa kabisa. Kwa hivyo kama Muhammad angekuwa anakubali Yesu ni mwana wa Mungu, angekuwa mwana matengenezo mzuri kule Warabuni. Waarabu wangeabudu Yesu. Angekuwa mwana muinjilisti mzuri Warabuni. Alafu mwalimu kichunguza, naam, jambo la kwanza alipoteza Waarabu. Kwa sababu Yesu alipozaliwa, naam, Waarabu kutoka mashariki walikuja kumwabudu Yesu. Aha. Waletea zawadi, aha, dhahabu na manemane. Aha. Muhammad alipokuja, aha, akawaambia, "Ya miali wala miulad,
Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, hakuzaliwa. Kwa waleta injili ya kupotosha ile Paulo alifundisha. Okay. Kwa yale Paulo alifundisha, Muhammad alikuja kuweka magugu. Ndio maana leo wote wameangalia barabara moja. Na Paulo unaona kama alikuwa amesema ya kwamba baada ya kuwa ya kuondoka kwangu. Naam. Uba mwitu atakuja ili aweze kufuruka kundi na hata hurumia. Hata hurumia. Inawezekana huu uba mwitu ni huyu jamaa Mwarabu, inawezekana. Maana atahurumia kundi. Hata amebeba wengine juzi. Tuliona mwalimu juzi ulitoa sura wanafiki. Naam. Na wanapokujia wanafiki sura 63 eh? Yes, 63. Wanasema kikao ni mtume wa nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa tunakuta na wanafiki ni wao? Ni waongo. Yesu alisema katika Mathayo wale wenye waandishi wanafiki. Eh, walimu wangu, kwanza hiyo andiko hiyo ya wanafiki kwa Kiarabu inakuja vizuri. Naam. Idha ja'a al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Unajua sasa qalu yani wanafiki wanashuhudia wewe ni mtume wa Mungu. Na Muislamu anapotoa shahada, anasema anashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu. Ni wanafiki. Ni wanafiki mwalimu wangu. Haya. Sasa mimi nami nikawa niki katika pilika pilika zangu za kusoma Qur'ani. Naam. Katika sura Qur'ani 2:202 nilipata ya kwamba Muhammad pamoja na Allah na Jibril wamehusika pakubwa sana kwa uchawi unaoendelea duniani. Maana ule Allah kapea malaika uchawi naitwa sijui Maaruta na Maaruta, naye Muhammad akaletewa hiyo wahi ya uchawi. Maana nafikiri hii wahi ambayo ilichemshwa wanadai ni malaika. Lakini baadaye Muhammad naye ndiye amepewa hiyo wahi ya bali ya uchawi. Usoma msikie kama sio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu soma kwa Kiarabu kama itawezekana. Wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابيل هاروت وماروت أي نسمة وكفوت يالي وليفوت ما الشيطاني وكدأي كوا يالي كوا كتيك أفالم ونبي سليماني نسليماني هكو كفورو بار ما الشيطاني نيو وليو كفورو وكيوفنديش واتو أجاوي وليو كوا وكيجوا ونيو تانو زماني نوجاوي وليو ترمشوا kwa malaika wawili Haruta na Maruta. Ah, kwa hivyo hapa nafikiri katika imani ya Kiislamu hakuna malaika mbaya. Wote malaika ni wazuri. Kwa hivyo huyo Haruta na Maruta ni malaika tu hala. Kabisa. Lakini wametumika kuteremsha uchawi. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba siwezi nikakubali Qur'ani na Muhammad, maana naona ya kwamba wamehusika 100% kwa uchawi. Kwa mwalimu Allah ndiye mtengenezaji wa hii dawa. Eh, ndiye mtengenezaji wa uchawi. Tena akapeana uchawi uje. Iji. Sasa mimi ile kitu ningehitaji hata Waislamu atuambie. Huyu Allah ambaye anateremsha uchawi ama anatengeneza uchawi, makao yake wapi? Lakini ninaposoma kwenye Qur'ani napata sauti yake inatoka huko chini. mwalimu leo. Naam. Ukiona mtu anatembea na gunia, kichwa kimeharibika. Naam. Alimharibu nani? Alimharibu Allah. Na ninapata katika Qur'ani 19:83 nasema yeye ndiye mkubwa wa shetani, maana anatuma mashetani kwa makabili. Mwalimu wangu, yote ambayo mnasema msikilizaji anaweza fikiri kwamba sio sisi ndio tunasema, ni Qur'ani ndio inasema. Ni Qur'ani, hatuongezi. Na kwa hiyo katika Uislamu ama tuangalie mtume Muhammad. Unajua kama kuna mtume ambaye alikuja na mambo mengi ambayo iko tofauti na mambo ya kiungu ni Muhammad. Maana mimi naweza sema ndiye mtume aliyekufuru katika mitume yote. Kwa nini aliyekufuru? Maana yeye alipokuja, jambo la kwanza Waislamu wanatuficha kazi ya kwa Muhammad alikuja. Jambo la kwanza Muhammad alisema nimekuja kamilisha tabia nzuri. Sijasikia wanatuambia hiyo, wanatuambia Muhammad alitumwa na Mungu. Kumbe na alipokuja kamilisha tabia nzuri ya kwanza ndiye alituambia Mungu hakuzaa. Ya pili Yesu hakufa. Muhammad alikuwa tabia baya sana. Kuna ukisema nikitoa tabia zake baya hapa zinajaa. Sasa tunapoangalia hizi zote mwalimu wangu. Naam. Mimi ninapoangalia vizuri na tunapokuwa tunasoma vitabu vya Uislamu, maana at least hata Qur'ani kidogo inafichia Muhammad aibu. Lakini tunapoingia katika vitabu vya hadithi na tudhihirishe tabia ya Muhammad, huyu kumuita mtume ni kosa la jinai. Kosa kubwa sana. Maana astahili kuitwa mtume kwa yale aliyoifanya. Na ndio maana
mwisho akaambia Waislamu, mimi sijui nitakavyofanywa na nyinyi mtakavyofanywa. Na wewe unayasema hayo na ulikuwa Muislamu ukatoka? Ndiyo mwalimu. Na hauwezi ukarudi Uislamu liwe liwalo? Mwalimu, mimi nasema kurudi katika Uislamu ni kulinganishwa na kupata ajali. Ndiyo, maana wakati tunajua ukweli, na ukweli haihitaji kubebeshwa gunia ya mawe kwa kichwa ili iingie, lakini ni kuomba, ni Mungu mwenyewe ndiye anakufunua na anakujulisha ukweli. Kwa hivyo wale wapendwa ambao pengine walikuwa wameangirika sana na mafundisho ya Kiislamu, maana kuna wengine ambao wanatoa ushuhuda hapa kwa mtandao, wanasema ya kwamba mmetusaidia sana, maana mimi nilikuwa niingie Uislamu lakini kupitia kwenye mafundisho yenu nimekuja kujua Uislamu ni dini mbaya sana. Wewe unaweza ukawapea ujumbe gani, maana ulikuwa Muislamu na ukauacha Uislamu, una ujumbe gani ambao unaweza ukawaelezea wasikilizaji ili pia na wao waweze kujua kwamba hatuonei Uislamu, lakini zile hoja ambazo tuko nazo zinatosha kusema Uislamu sio dini, watu wanaweza kuwa ndani, lazima waokoe nafsi zao, wamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jambo la kwanza kwanza mwalimu wangu, acha tuzungumzie hapa. Jambo la kwanza kwanza, unapokuwa Muislamu tayari funguo ya jahanamu unachukua kwa mkono. Kwa nini? Maana Uislamu na mfumo wao nzima inakataa kitu kinacholeta wokovu, kama vile kukataa mwana wa Mungu. Na ndiyo Biblia katika 3:36 kitabu cha Yohana inatuambia garantia ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Jambo la pili, watu wengi wanaona Uislamu kwa nje. Unajua mimi nafananisha na Uislamu na mtu anayetangaza amani na anaficha upanga nyuma. Anasema kuna amani na anakutangazia kuja na hapo na upanga, anangoja uingie alafu ukatwe kichwa. Sasa watu wengi ukimuuliza kwa nini unapenda Uislamu, wanavaa vizuri, wanawake wao wanajistiri, wanaume wanavaa kanzu, lakini imani ya Uislamu tunapoiangalia ndani ndio utakuja kutana kwamba si vizuri mtu kuacha Yesu na kuungana na Muhammad. Kwa nini? Mimi sitasema kwa kumwekelea, lakini kama vile tunapoangalia Asili ya Majini ukurasa wake wa 20 mwalimu wangu. Naam. Wanatuambia kuwa shetani alislimu na akawa Muislamu. Sasa hivi hata chokora yule mwenye hana akili anajua shetani ni adui. Kisha wanamwambia kuja uungane huku na shetani muwe manduku. Yes. Unaona hili jambo la kwanza, ndio maana sisi tulipojua, na sisi tulizaliwa hatukuwa najua ukweli. Maana tumezaliwa tumepelekwa madrasa, wanakuambia Uislamu ndio dini ya haki, wanatoa Qur'an 3:19 inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mungu ni Uislamu na wewe unaamini. Lakini hawakuambii hii Uislamu ikakuwa kuaje dini. Lakini wakati tulipatana na nyinyi walimu, mkatuambia Uislamu ni hivi, tunaenda jua kwamba kumbe kuwa Muislamu na mwenye alikuwa naenda Kisumu akapata ajali sadia kichwa kapasuka, hakuna tofauti. Aha, kwa hivyo msikilizaji, ni ya kwamba tuwape wasikilizaji tumaini ya kwamba wakati ambapo tunapohubiri na tunahubiri na tunafafanua kabisa, kuna Waislamu wengi sana ambao wanaokoka. Ndiyo, na acha tuseme hivi mwalimu. Yawezekana sisi wakati mlipotuhubiria tukajitokeza, lakini nina imani kwamba hii mafundisho kuna wengi wanaipokea na wanaokoka lakini hawajajitokeza. Asante. Maana hii si kazi bure. Kuna wale ambao, maana unajua Uislamu inasema man badala dinahu fatuluhu, atakayebadilisha dini yake muueni. Sasa huyu anapopokea hii mafundisho anaogopa asipate passport ya kwenda akhera kwa kinguvu, anabaki akificha hiyo imani. Wanyango, na nafikiri ya kwamba wewe umeweza kuwa kwenye misururo ya kuwahubiria Waislamu kwa miaka mingi takribani 20 kwa sasa. Na kuna pengine challenge ambazo umeweza kupitia wakati ambapo unapowahubiria Waislamu, na pengine kuna wale ambao pengine wamewahi kujitoa na wakasema usitutangaze, maana ukitutangaza kuna hatari ya maisha yetu. Mwalimu wangu, kuna wengi wanajitoa sana. Kuna watu wanaitwa watu wa siri. Na kuna jambo mwalimu alizungumzia tulifundisha baada ya hiyo nyenye ndio marejeo na mtafunge kinito takia. Naam. Yaani kuficha ibadi Muislamu, naficha imani, wanaongea uongo na tamka kinyume. Ni jambo ambalo liko na linatumika na watu wengi, watu wengi. Juzi nilisoma kweli mwaminifu hapo, kwamba unaweza kutumia uongo. Kwa baada narudi pale kwa takia. Naam.
Yaani manake ficha imani lakini ongea uongo. Eh, hiyo inatangaza. Alafu kwa mambo na jambo ambalo tulikuwa tumeliacha tunataka nizungumze uchawi. Tujamaliza hapo. Ah, tunaweza. Allah iteremsha uchawi. Naam. Sasa ninashangaa kwa sababu nikisoma Qur'an nakuta kuna Yahudi mmoja uchawi uliteremshwa baadaye ulisambaa kwa wanadamu. Naam. Ikaangukia mikono ya Yahudi. Yahudi akaja kumroga mtume wa Allah. Kumroga Muhammad. Eh, Muhammad. Kwa hiyo Muhammad vile amekufa ameroga. Amerogwa. Wapi tusome sasa? Soma ukurasa 539 zimejaa mwalimu. Ziko tu nyingi. Sijui kama salamu alikiandika. Wa ndugu watazamaji na wasikilizaji, habari hizi ni ziko ndani ya kitabu. Ya kwamba Muhammad vile hayuko duniani, amelazwa hapa kaburini, aliadhirika na uchawi. Na si ati ya kwamba tumesema tunasoma vitabu zao. Nafikiri mtasoma mpaka hadithi zenyewe ili tuweze kujua wapi. Hakuna Muislamu sana sana wenye dhehebu la Sunni wanaokataa jambo hili. Hawezi. Labda Shia. So, maana wao wamegawanyika pia. Inasema mwana Aisha mkewe mtume amesema kuwa Yahudi mmoja aitwaye Labid ibn al-Awasim alimroga mtume SUW. Akawa mtume baadhi ya nyakati uchanganyikiwa akiita ovyo. Na wametoa ushahidi wa kitabu ambao kimetoka hapo hadithi hii. Atatafuta sahihi al-Bukhari juzu ya 4 ukurasa wa 38 na 39. Kitabu cha pili ni Fathul Bari juzu ya 10 ukurasa wa 246. Aha. Kwa mwalimu wangu inashangaza. Naam. Unajua katika mitume wote Mungu alituma, sijaona mmoja aliyeroga kwa wale mtume. Hakuna. Mpaka leo hatujawahi kupata. Hakuna. Na kama yupo labda wenda Waislamu nasikili watatumia pale kwenye kipindi cha maswali. Kama yupo. Naam. Kwa leo mwalimu inakuwaje kweli unaweza kufuata mtume aliyeroga kaathirika? Unajua kurogwa umerogwa lakini je uliathirika ndio swali lile. Kwa hiyo nikawa mtu labda mwalimu wangu alikuwa anajaribu kumlaani nabii katika maombi yake. Sasa swali ni baada ya kumlaani laani ilimfikia? Iwezi. Haiwezi. Kwa huyo aliyeroga lakini akarogeka au uchawi ukamfikia? Ukamfikia. Swali la kujiuliza, baada uchawi kumfikia mwalimu wangu, alirudi akawa timamu? Sababu tumesoma hadithi juzi, pasuliwa na kuliwa shetani. Ile pasuliwa akona njia pekee, hakuna haja kumtoa toa. Na bana, nikumsilimisha. Ili awe basi tukae kwa kazi ishi. Hata nikumbusha hapa kwenye laptop yangu hii. Kuna mahali ambapo Waislamu wameshindwa kutoa jini. Wakaona njia nzuri ya kusilimisha hiyo jini. Kwa leo ndugu zangu wapenzi wa Kristo, wale wasiofahamu Uislamu, Uislamu ni upana sana. Kuna Qur'ani, kuna hadithi na vitabu vingi. Siri nyingi na kubwa mwalimu iko ndani ya hadithi. Na kama kuna jambo baya tena la msiba kugonga nyoyo mwalimu, nikubali majini kuwa ndugu zangu. Huo ni msiba mkubwa sana. Huo ni msiba mkubwa. Yaani jini imeingia kwako tu ghafla bimfu, hata labda na mguu mmoja vile unaandika katika kitabu cha siri na kingine. Naam. Alafu naambia karibu ndugu yangu. Ni msiba kwenye gonga nyumba. Bali nilikuwa naendelea hapo. Sasa ndugu yangu Wanyango. Naam. Nilikuwa nasema ya kwamba Waislamu baada ya kulemewa kutoa shetani ama kutoa jini wanasilimisha inakuwa Muislamu inatulia. Nafikiri pale kwenye sauti tutaweza kuweka hapa iweze kusikika na watu wote. Naam. Hata Waislamu wenyewe waweze kushuhudia kwamba hili jambo lina kweli, maana kuna wengine bububu wamekaa tu. Hawajielewi. Akidano wale. Unajua wengine ukiwauliza mwalimu kwa nini ulikuwa Muislamu? Alitoka kwao maisha kakuja kampiga Nairobi mwisho akaishiwa kustimu. Na huyo ni mbishi sana. Alafu kuna kitu kingine nataka tukizungumzie. Naam. Nitaweka hapo kwenye speaker. Naona ya kwamba kuna kitu kingine nataka tuweze kuzungumzia, maana kuna watu ambao wanafikiria yale ambayo Waislamu wanasema kwenye midomo yao ni kweli. Naam. Na nimekuja kuchunguza nikapata ya kwamba si kweli. Maana Waislamu wanasema sisi ni marafiki wa Wakristo. Naam. Lakini ninaposoma kwenye Qur'ani nikapata ya kwamba wanaambiwa wasitufanye sisi marafiki wa kutupa siri. Yaani wanafanya ndio nikasema ni unafiki, maana mtu anakwambia kumbe ndani ya kumbe DJ tu. Na unaenda na yeye akwambia kikulale kwa hoteli moja kumbe ameambiwa asikupesi. Wacha nisome hiyo aya. Maana unaongea wa hiyo si maneno yangu. Si maneno yangu. Hai jana 51 niko nasoma hapo.
ndio mali acha blogo mara nimesema kutana Kristo ndio anataka usimpe salamu iko hapa ya kusimamisha jini. Hapa ni msikitini, kuna Muislamu ambaye ameweza kuingiwa na jini. Na wakati ambapo ameweza kuingiwa na jini, wanataka kuitoa hii jini akiwa msikitini. Anajaribu kuitoa jini. Sasa jini yonago hapa imesilimu. Naam. Baada ya imamu kujaribu kuitoa kwenye msikiti ikashirikana. Naam. Bado ikasilimishwa ndio ikatulia. Njia pekee ya kumkaribia. Kwa hivyo hawa Waislamu na wafukuzi jini bali wanasilimisha jini na kuwa Muislamu. Ndio hakuna msikiti utasikia toka toka shingo hawezi sikia mwalimu. Hatari sana. Bali ni kusilimishwa. Eh. Na kukaribishwa. Eh. Na kufanya kwa Qur'an niwaambie katika 49 kwa Muislamu wote ni ndugu. Ni ndugu. Hiyo ni mada mlizungumzia na bado tutaizungumzia tena. Naam. Ni mada pana sana tena na zaidi. Tuko na mada nyingi sana ambazo tunaziangazia kuzungumzia unafiki wa Waislamu. Naam. Waislamu ni makafiri. Naam. Unaona eh? Pepo ya Waislamu sio ile ambayo tunaenda sisi. Ibrahimu wa Waislamu sio yule wetu ule. Yesu wa Waislamu sio yule ambaye tunamzungumzia, kwa maana nilipata ya kwamba mimba yake ilipeanwa siku hiyo hiyo. Akazaliwa siku hiyo hiyo, akaogea siku hiyo hiyo. Lazima kwani ilikuwa jini. Haya, sijui kama kuna maswali yako pale ndugu yangu kwa hiyo kile. Maana tuko kwenye hata Waislamu wenyewe wanaruhusiwa. Kama wewe ni Muislamu na unahitajika kutuuliza swali, karibu sana tuulize swali, tuko hapa kwa ajili yako. Kama kuna swali yoyote utatuuliza, karibu sana. Leo watu hawaulizi maswali na naamini ya kwamba wanaelewa 100% mafundisho ambayo mnapeperusha hewani. Kwa hivyo naona wakisema tu mbarikiwe, salimia walimu hao wengine, huyo ni Simon Wambogo. Naona Simon Nyaga anasema anatufuata akiwa Mlolongo. Michelle Okumu anaendelea kutufuata. Simon Wambogo kutoka USA. Simon Wambogo, nataka niwaambie ni mtu wa maana sana. Katika kazi hii ya kuhubiri amekuwa wa msaada mkubwa sana. Tunapomuomba tunamuombea kwa sababu amekuwa mwenye kujitolea na harudi nyuma. Mungu ambariki sana. Hajarudi nyuma kabisa, anasema ya kwamba ameitwa na Mungu kwa ajili ya kazi hii. Na anasema tuko pamoja mpaka mwisho wa dahari. Mungu ambariki pamoja na familia zake. Na sio yeye peke yake bali na wote ambao wanatuombea mahali popote walipo. Wale wote ambao wamesupport kazi ya Mungu na tuendelee kushikana kwa pamoja kwa ajili ya kazi hii. Maana hii kazi tutaendelea kuifanya. Tuko na safari ya kuelekea Moyale. Wakati ambapo tutakapofunguliwa tunaelekea mji wa Moyale, na zile pesa ambazo tunatakikana kwenda nazo zimebaki kidogo tu, alafu ziweze kumalizika. Maana safari yetu wakati tutakapofunguliwa, wakati wa corona ikiisha, safari yetu itakuwa ni ya kuingia Moyale, tusunguke Madera, alafu ndio tuweze kurudi na kuelekea sehemu kama vile Mumias. Kule Mumias tumepata ya kwamba Waislamu wanaendelea kuwa wengi na vitisho vingi ambavyo vinaendelea kuwa pale, na tunapanga kwa ajili ya kuingia katika hiyo miji. Na kuna sehemu zingine ambazo Waislamu wameingia kwa ajili ya kuwasilimisha Wakristo, wanabadilisha makanisa inakuwa misikiti. Tunataka wote hao ambao wamedanganywa na Waislamu waweze kurudi kwa Yesu, wasije wakaingia katika Uislamu kwa kuangamia milele. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tutaweza kumalizia hapo kama hakuna maswali. Na Mungu akipenda siku ya kesho majaliwa tutaweza kuendelea. Kwa hivyo fundi wetu wa mitambo utaweza kututoa pale kwenye live
na Mungu aweze kuwabariki sana.